wanatutisha ya kwamba sisi hatuwezi kuapisha Raila Amolo Odinga. Sheria, katiba inasema lazima uunde serikali ya Kenya ukipitia katiba yenyewe, kipengele cha 3. We will swear in wapende. Having said that, we must swear him in a national gathering. Number 3, we don't want to swear him like a joke we saw in a neighboring country. So wanasema mradi ya Lapset is a national project. So the people, it is a national priority project. Inapangiwa Nairobi, investors wanatafutiwa Nairobi, their local partners wanapatikana Nairobi. Eh? You ukiwa hapo utaona tu tingatinga.